kwa hapa hivi mimi nyote. Sio ati nimeenda ile kwa atimbali. Niko tu hapa karibu. Na sio ati kusema ati hii ndio misa yangu ya mwisho. Bado nitarudi. Amen. Ombi langu ni kwamba yule padre anakuja tumshikilie kabisa. Because all the successes mumesikia, I could not have done it. Singeweza kufanya peke yangu. Nilifanya kupitia kweli, niliwapatia muongozo na ukaweza kunifuata mpaka tukaweza kukamilisha yale ambayo tumekamilisha. And we still have a lot to go. So please, when the new priest comes, give him a hand. Listen to him. Jani with him. Mumsaidie. Kwa sababu, hata kwenye ninaenda, ningetaka hivyo hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama ninataka hivyo, basi hata nyinyi tufanye nini? Tufanye hivyo. Ningetaka pia kusema kwamba kama nilikukosea, tafadhali nisamehe. Eh? Kama nilikukosea, tafadhali kufanya nini? Kama ulinikosea, nitafute. Kama ulinikosea, nitafute. Kwa sababu unajua. Sipio? Nitafute. Kwa sababu mimi, msamaha wangu, unatoka kwa moyo. I will, but come. Nikusamehe. Amen? Mungu ni mwema? Kila wakati? I don't say goodbye. See you later.